Na mtazamaji, na hawa yakijiri, majonzi yameendelea kugubika familia za waathiriwa wa ajali ya ndege hapo jana iliyowaua watu 6 eneo la Mosop, kaunti ya Nandi. Na mojawapo ya familia hizi ni ile ya rubani wa ndege iliyoanguka George Were. Na aidha, katika kaunti ya Bomet, familia aliyekuwa mpiga picha wa mbunge Johanna Ng'eno, Nicholas Kiplangat Kosgei, imeanza mipango ya mazishi ikiomboleza mtu aliyemtaja kuwa tegemeo kubwa kwao. Na Safina Cheng'ouma na taarifa hii kwa kina. Familia ya George Were aliyekuwa rubani wa ndege hiyo ikizidiwa na huzuni kutokana na kifo chake cha ghafla. Kanali mstaafu George Were mwenye umri wa miaka 65 alikuwa rubani mwenye tajriba ya juu aliyeienzi kazi yake. Alitarajiwa kustaafu mwezi Septemba mwaka huu. Kifo chake cha ghafla ni pigo kubwa kwa familia hii, hususan kwa mkewe na wanawe. Katika kijiji cha Kipkebe, kaunti ya Bomet, machozi hapa pia yanatiririka. Boma la mzee Philip Kosgei, babake Nicholas Kiplangat Kosgei, aliyekuwa mpiga picha wa mbunge wa Emuru wa Dikir Johanna Ng'eno. Maandalizi ya mazishi yameanza. Babake anasema aliwasiliana naye mara ya mwisho Ijumaa. Nikampatia through SMS account namba ya shule, admission namba ya huyu mtoto wako form 4. Aya, the following morning ilikuwa Saturday. Nikajaribu kupigia simu kumwambia umelipa ama utalipa leo, kwa sababu mimi nilikuwa nataka slip. Kila mara nikipigia simu ananipatia SMS. Sasa hiyo Jumamosi asubuhi sikupata SMS. Babake anasema alipokea habari kuhusu hatma ya ndege aliyokuwa akisafiria mwanawe kupitia kwa mitandao ya kijamii. Akaniambia kuna post imekuwa posted, kuna ndege imecrash upande ya Eldoret. Hapo sasa tukastuka, tukakusanyika na mama na familia, tukajaribu. Huyu kijana wangu anajaribu kuangalia kwa online, hayuko online. Mimi nikaingia kwa WhatsApp kujaribu kutuma, mimi inaenda inaweka tick, lakini sio ile ya kawaida. Basi nikaanza sasa kustuka kidogo. Mama pia kastuka. Kosgei alisomea wanahabari katika chuo kikuu cha Maseno na alifanya kazi katika vituo kadhaa vya habari humo nchini kabla ya kujiunga na idara ya mawasiliano ya serikali ya kaunti ya Bomet, na kisha akawa mmoja wa wapiga picha wa marehemu Ng'eno. Familia yake inasema kifo kimewapokonya tegemeo lao. Mimi nilikuwa naongoja kwa sababu aliamua mwaka huu kusomesha huyu msichana. Alisema usiendelee kusomesha, nitasomesha, lakini shamba nitakuja nunulia wewe. Miili ya walioangamia imefikishwa katika makafani ya Lee hapa jijini Nairobi, maandalizi ya mazishi yakiendelea. Safina Cheng'ouma, runinga ya Citizen.